Ikan akan kulala namun abah sini. First of all, your statement peke yake ya huyo dem anaitwa Bri ama anaitwa nani? Bri, your statement peke yake kama kuna jamaa uongea ukweli anaitwa Trubochidog. Naona akana taarifa yetu ya leo. Oga Obina, ulifanya nini na huyu msichana? Ulifanya na huyu msichana mwenye anakuwa na brother yake Oga Obina huu? Ulifanya nini na huyu msichana? We want to know, ulifanya nini na huyu msichana? Ama ni skando wameamua wakuweke? We cannot judge you now. Either tukuwa hapo, but with this guy called Trubochidog, we want to investigate something. Tusikie kutoka kwa sauti yako. We are not putting any allegation to anyone. Kazi yangu ni kuchambua tu video. Don't take it seriously. This is my own opinion. Don't take it seriously. Ni nini imefanya niamue kuchambua this video? Listen to this. Alikuja leka na kulala na mimi kwa sindi. First of all, your statement peke yake ya huyo dem anaitwa Bri ama anaitwa nani? Bri. Your statement peke yake ina create question swali. What was not happening here? Nataka tuchambue. Listen to what Obina said. Hiyo meaning, definitely meaning, hiyo haikuwa type yake. Lakini let us see. Kwanza, acha tusikize vile huyu msichana alisema. Tena, this is a bitch. Can you imagine mtu mwenye anaweza amua kutoka leo, we are pushing with my brother. Me and my brother, we are... Do you imagine that? Can you even gain trust on this bitch? Let us listen. Kuja leka nata kulala na mimi. Kami nikakata nikalala. Vile mimi nimelala, akabaki na beshte yangu, akatoa nguo. Obina. Na ulijuaje na kuwa manaka? Beshte yangu aliniambia akavaa CD. Aka mimi pandia beshte. See, I think from the word go, nyote mlikuwa kwa room moja. There is no way mtu anaweza ingia kwa hiyo room then wewe ukatai kusikia. Sawa, tusikie. Yangu jo. Beshi yangu akamwambia yeye hataki, akakataa, akasema yeye hataki hizo vitu. Hataki hizo vitu. At that time you are still asleep. Yeah, mimi nimelala. Na kama ulikuwa umelala, ulijuaje? Kama ni story ya kuambiwa, unaambiwa. How do you even trust that? Huyo besto wako mwenye unasema ni yeye alikwambia. Sometimes we need to see logic. Kuna vitu zingine azireti kidogo kidogo. After umeona besto yangu amekataa, akasema ati sisi wote sasa tumemkasirisha, akaturusha servants quarter akitanda kadabodeka hivi. Asubuhi tukakuja tukaamshwa, nikaa kufukuzwa, hatukukula anything. Ogobina never gave us food or anything. He just gave us alcohol. Sasa alikuwa amewakatia, kuwa honest, alikuwa amewakatia ama alikuwa tu kujeni ni wadi? One of the thing that I like with this guy, anakujanga na swali direct. Jibu ama tukufuge? Jibu ama tukweke ndani? Eh? Si ukuje create story hapo utuletee story zako. Juu unataka kubuild kalia yako na kafukuzi kako kenye unaita brothako. You ruin other people's brand. Yo, watch out. Hako ametukatia. Ndiye hako amesema anything. Hako ametukatia. So this is me working with that PA in archives. Akiwa ametufukuza asubuhi, ametupea tao kama fueni. Hiyo fea tao adeezi katosha. Mbishi yangu alikuwa anachukua video akiwa huko nyuma.
This is kind of nonsense. I don't like CM on the internet. Kind of nonsense. Jamaa anajaribu kukuinua, then you as a bitch will try to destroy that jamaa. Haipigi kwa kichwa yangu. Haipigi kwa kichwa yangu hiyo kitu. Haipigi kwa kichwa yangu, nimekataa. Haipigi, nimekataa.